kazi ninayofanya ni ya caretaker. Chunga tu boma, yani kuweka compound ikuwe clean. Na nimeifanya kwa muda kwa tuseme miaka tano. Umesema ulisoma Psalms chapter 27 verse 11. Yeah. Inasema nini? Inasema. Uh-huh. Teach me. Teach me, O Lord. What you want me to do? Mesikia? Tuendele. SportPesa nilianza kucheza 2014. Na nikacheza kwa muda, nikarudi nikaacha. Nikakaa tena kufika 2022. Nikaamua nikaona kuna jackpot inachezwa hapa na pahali imefika iko na pesa nzuri sana. Katika hii mega jackpot nimeshinda mara ya kwanza bonus ya 12 ilikuwa 6000 na sasa hii ni bonus ya pili ya 15 over 17 ambayo sasa imenipa hiyo 3.8 million. Hapo sasa. Uonyeshe hiyo 3.8 million tanibadilishia maisha, niko na watoto wanasoma. Lazima ni invest kwa education yao. Nyumba yangu haijamaliza, bado iko na some finishes. Nitaenda ni complete hiyo nyumba. Siwezi acha kucheza SportPesa ati kwa sababu nimepata hii. Hii ni mwanzo, bado niko na target ya hiyo mega jackpot. From caretaker to millionaire.